Amjambo. Bungoma murembe. Muri moyo. Muri baramu. Musangalire. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani, Bwana Yesu asifiwe. Basi kwanza watu wa Bungoma, wacha nirudie tena. Najua nimesema hapo awali, lakini wacha nirudie sana niseme asante sana kwa kura zenu mliotupatia. Sindio? Mimi narudia tena niseme asante, mlitupatia ma MCA, wabunge, senator, governor, na sasa mnajua speaker wa bunge letu la taifa la Kenya ni mtu ambaye alikuwa senator wenu, anaitwa Papa wa Roma. Sindio? Na ananisaidia kusukuma agenda ya serikali kule katika bunge ili tuweze kutimiza yale malengo na yale tulikubaliana na nyinyi. Kwanza kabisa mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu ile agenda tulikubaliana na nyinyi, tukasema watoto wetu wote wasome. Si namna hiyo? Na ndio tumewaajiri walimu zaidi. Hata katika budget hii mwaka uliopita tuliajiri walimu 1056. Mwaka huu tunaajiri tena walimu wengine 1020. Ndio tuhakikishe kwamba watoto wetu wote waende shule wasome na wapate mwalimu yuko tayari. Tumekubaliana? Tulikubaliana tena ya kwamba kwa sababu Bungoma ni county ya wakulima. Si ndio? Bungoma ni county ya wakulima. Pia tupangane na nyinyi mupate mbegu, mupate mbolea na tuhakikishe iko na bei nafuu, na kama ilikileta kesirani muna report kwangu, mimi nanyorosha watu. Si ndio? Tunaelewana? Bei ya mbolea tumesema 2500. Si ndio? Sio ile ya 1700 ya zamani. Na mimi nataka niwashukuru sana Bungoma. Na niwashukuru sana kwa sababu nyinyi ni watu wa bidii. Kati ya county ambayo wamezalisha chakula ya kutosha county na hata mnatusaidia kulisha Wakenya wengine ni county ya Bungoma. Mimi nasema asante sana watu wa Bungoma kwa sababu nyinyi ndio mmesababisha bei ya unga ikatoka 220 saa hii imefika 100 kwa sababu ya bidii ya wakulima wa Bungoma na wakulima wa Kenya. Tunaelewana jameni? Na mjue mimi niliwaeleza mbeleni ya kwamba unga haiwezi kupungua kwa kuweka sufuria kwa kichwa na kufanya maandamano. Itapungua tukienda shambani, tulime, tuzalishe chakula, ndio chakula itapatikana. Ama na magani? Si story ndio hiyo? So mimi nawashukuru sana. Leo mimi nimefika hapa kufungua hii college yenu. Na juzi huyu mjumbe wenu alikuja akanisukuma akaniambia nikifika hapa anataka kompyuta 100 na nimezilete siko hapa ndani. Sasa vijana wa hapa msikie vizuri. Hapa sasa kuna kompyuta 100 na kuna walimu tayari.